najaribu kuomba usaidizi ya kijana yangu. Mtu akiniona hivi anaweza fikiria niko kwa raha. Mr. Speaker, siko kwa raha. Na kuna vitu zingine, hata ukiwa kwa ugumu. Speaker, mimi nasimamanga hapa, na bado nasimama hapa kushukuru watu wa bunge la mwananchi. Venye mwenzangu amesema hapa nyuma, mtoto wangu ni mgonjwa. I think sasa amemaliza miezi mbili na wiki moja kule Kenyatta. Na kijana wangu ametisjajiwa kwa kizungu, amesijajiwa. Discharge. Amesijajiwa. Amedisjajiwa. Kenyatta Hospital. Na huyu kijana wangu bili wakati alidisjajiwa, bili likuwa 250. Amemaliza wiki huko. Sijui saa hii pesa imefika pesa ngapi. Siwezi sema amount saa hii. Wamegwamilia mtoto. Nikiongea hivi watu wengine wanafikiria ni mzaa. Kijana wangu amegwamiliwa Kenyatta. Nimejaribu simu za watu wa Azimio. Babu peke yake ndiye anashika simu yangu. Yo ndio kusema ukweli. Babu Owino peke yake ndiye anashika simu yangu. Na mimi na mahali imefika. Hata ufaranya chukua. Bwana. Mwache, unajua zile mimi nyaka. Na mimi naongea nataka usaidizi bado unaniongelea venye unataka. Hata kesho itakuwa. So Mr. Speaker, mimi kama Nurokanga, mahali imefika, Mr. Speaker, saa zingine nimeona mambo yenye sijaiona. Na mimi nataka kurequest. Na najua hii ni kirequest. Nitapata usaidizi pengine haraka iwezekanavyo. Nataka kurequest CS mmoja hapa Kenya ambaye alisimama na Ruto saa zile alikuwa ICC, ile kesi ya 2007. Huyu CS hiyo wakati alikuwa lawyer anaitwa Professor Kindiki. Naomba Kindiki, mahali huko venye ulisimama na Ruto na hiyo wakati haukuwa na kitu, naomba Kindiki anitolee huyo mtoto Kenyatta. Kwa sababu Mr. Speaker, watu wa Azimio hakuna mtu anashika simu yangu. Mtoto wangu, nimesema babu ndiye anashika simu yangu kwa watu wote wa Azimio. Nipigie nichukue saa hii, mimi ni wa Azimio. Wewe huna kitu. Mr. Speaker, naomba Professor Kindiki mahali alipo, kama anaweza nisaidia huyu kijana wangu, nimtoe Kenyatta nikuwe na yeye kwa nyumba. Kwa sababu gani Mr. Speaker naomba hiyo usaidizi? Huyo mtoto wakati amesijajiwa, amefutwa kwa kompyuta kule Kenyatta, akiendelea kukaa hapo na hofia, kuna magonjwa mengine inaweza pata huyo mtoto. Tena rudishwa kwa kitanda ambapo itakuwa mzuri. Mimi kama Nurokanga nikuwa kwa hii bunge, na request hiyo ni ombi yangu kwa Professor Kindiki. Kama babu wina aliniandikia ile barua inaitwa nini? Waliniambia out of 250,000 nikuwa na 125. Mr. Speaker, mimi mwenyewe nilienda nyumbani nikauza ngombe ngapi? Nikakuja hapa Nairobi na 50,000. Nilienda Kenyatta na 50. Hiyo pesa nimekula kula imebaki 30. Kwa sababu Mr. Speaker, nitafanya aje? Mr. Speaker, sijakula hiyo pesa kwa matumizi mabaya. Kila wakati, Mr. Speaker, tulieni kidogo. Kula hiyo pesa kutumia kwa mambo yangu. Kila siku huyo mtoto inafaa nimubaiye chakula. Kwa sababu chakula ya huko venye ametoa kwa kompyuta, venye ametoka kwa system ya huko, anapata ugumu wa kupewa chakula. So Nuru umetumia. So nimetumia hiyo pesa, sijakula. Nimetumia hiyo pesa kubaiya huyo mtoto chakula na mwenye anakaa huko Kenyatta kumitumia matumizi. 1,000, 2,000, 3,000, 500. So Mr. Speaker, naona ikiendelea hivyo, huyu mtoto itafika mahali wanidai bili ya
1 million. Na Mr. Speaker, kama 250 menishinda, 1 million nitafikisha kweli. So Mr. Speaker, mimi naomba kwa heshima, kwa ishara, Professor Kindiki mahali alipo, kama ni siyesu wa maskari. Interior Cabinet, thank you fellow members. Interior Cabinet, Mr. Professor Kindiki, naomba usaidizi wako, huyu kijana yangu atoko hospitali, nijisikie niko na kijana yangu kwa nyumba, na hata nikivaa mzuri, pia roho yangu ikuwe mzuri. Kuliko nimevaa juu na roho yangu ndani imechafuka, kwa sababu yo kijana ananiumiza roho, amepona na amegwama Kinyata. Na mimi nikimalizia speaker, nataka tu niendelee kushukuru Babu Owino kwa ile kazi mzuri amenifanyia kwa huyo mtoto. Kama sio Babu Owino, huyo mtoto angekuwa marehemu. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Tangu nipeleke huyo mtoto Kinyata, pesa ya dawa Babu Owino alikuwa anaweka. Hata kuna wakati Makarena alienda Kinyata, pia Makarena akanibaia dawa chupa mbili, 30,000. Chupa moja 15k, nyingine 15k. So Makarena na Babu Owino na bunge la mwananchi lilinichangia 52,000, na pia Kanyari, Prophet Kanyari akanipea 10,000. Hiyo ni support, lazima niseme. Kanyari alinipea 10,000. So ni mara ya kwanza akili yangu na akili ya Masai zinaenda pamoja. I think ukitaka sikio, ukisikia vitu huko Masai ameongea, Masai ameongea point. Point number one. Ukiona mbunge wako afanyi kazi venye nataka, ukiona CS mwenye anachaguliwa afanyi kazi venye nataka, simama tukupigie kura. Wewe mwenyewe mwenye mtaki, simama tukupigie kura. Mwenye anakuja kupiga mdomo, sijui atijui ni nyani, sijui hawatafanya kazi. Wewe mwenyewe simama tukupigie kura. Yeye ndio nyani. Mada nyingine. Ati kati ya msee nani? O Steven Kalonzo Musyoko. Oh, na Matiang'i. Nani anaweza kuwa president ya Kenya? Mimi kwa moja kababa one hour. Awote Kindiki kuwa president, na Kindiki kuwa president, tutakuwa ndani. Matiang'i kuwa president, tutakuwa ndani. Kalonzo kuwa president, hawa tutafanya handshake now. Mimi sina sida. Tutakuwa lazima tutakuwa ndani. Lakini kati ya Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Kindiki, mimi kwa most ya kababa ni Eric Kindiki. Kwa nini nasema Kindiki? Kalonzo Musyoka amefuata baba mara tano tukaluzi. Asukupata. Aya, wacha nirudi kwa Matiang'i. Matiang'i, kitu tunaweza kumbuka na Matiang'i, gazi ya sule zote alisema zipewa kala ya yellow. Akachen nguo ya polisi blue. Ati sasa uniambie ati Matiang'i akuwa president ya Kenya. Sasa hiyo nitakuwa Matiang'i anaweza kuwa dangerous hata kusina Ruto. Like, kwa nini mimi nasema? Bana, swacha niongee bana. Utaongea nasema Eric Kindiki. Oh, tumeona, I think it out ilikuwa naambia oh, bado tunangoja kura sijui karatharithi sijui karatharithi. Tulingoja tukangoja hadi leo. Hizo kura hazirudi hadi leo. Tumejaribu Mjaluo ajaye kuwa president ya Kenya, na tu saa hii bado atusimami. Juu tumeiroa ya kutosha tusimami. Kikuyu amekuwa president ya Kenya. Moloya amesimama hajapata. Na nani Wakamba wamesimama hajaipata. So, kuna kabila mingi ni wachache hii Kenya. Wameru ni Wakisii. Sasa Wakisii Wameru ndio wako wachache zaidi. Ili tuchukue kile tupewe wako wachache kuliko yalikuwa wako wengi. Ndio tu mambo ya vita tuachane nayo. I think Kindiki anajua kitu anafanya. Mimi na support Kindiki juu ya kitu moja. Wakati William Samoei Ruto alikuwa amesikwa, alikuwa Hague. Alisimama na yeye. Anajua kazi yake. So, Eric Kindiki kwa president ya Kenya. Meru
tuachane sijui jaluo asimame. Tuweke vice babu. Mulua asimame. So, Kindiki simama president na deputy wako ni babu Owino. Oskani goyo. Sisi ni naingia. Kabisa wasi. Matiangi, tutampes yes. Security. So, ningambia Steven Kalonzo Musyoka, nakuma kunyenyekefu. I support Matiangi. Nakuma kunyenyekefu. Support Kindiki. 2032. Sio 2037. 2032. Juu si sahi. Kama sisi tuko kwa saidi kwa serikali. Na tuanze kudanganyana hapa. Ati kuna mura na mama ata William Samuel Ruto sahi bado. Tuliiba, Ruto aliiba. Hako kwa serikali. Ati sahi Ruto kwa serikali. Niambia tumepiga kura. Aende nyumbani. Sahi tuna train watu tunaiba. Sahi tumeanza kuiba kura sahi. Tunaiba sahi tuna vote. Sahi tuna vote. Ikifika 2027, kabla nyinyi mpige kura, Ruto atatangaza. So, to train, Kindiki tembea Kenya mzima, pia ukuna sauti mzuri. Wasichana, wamama wote na mademu wote, masilikweni wote, wanapenda sauti yako. Ukuna sauti ya uongozi. Ukuna sauti. So, Kindiki simama. Sahi naona kila mara wataki babu. Wakati ni babu, wakati wa maandamano walikuwa nasema babu ni mzuri. Sahi vitu zilikuwa napeana. Wanasema ati babu ni mtoto. Kwa sisi watu wa mbeka, sisi ni wajinga, tuchagua mtoto kwa MP wetu. Sisi ni wajinga. So, babu Owino, waje kubembrasa watu wa ODM. Usibembrasa yao. Kama ni mbaya William nani babu Owino, kama ni mbaya ni mbaya, kama ni mbaya ni mbaya. Ati sahi kila mara ati sawa. Asante sana Mr. Speaker, mimi kama Nurokanga nitatumia dakika zangu mzuri sana. Dakika 4 nilikuwa nimemaliza. Almost 1 hour amesema mzuri ya kwamba wale masiezi ambao wamerudishwa kwa kazi, kuna wale ambao wataenda kuperformu kwa hiyo kazi. Mr. Speaker, jinsi unajua hii Kenya yetu, kuna wale naamini, kuna wale ambao naeza amini wanaeza fanya kidogo, lakini kuna wale naamini wanaeza fanya hiyo kazi 100% kulingana na masomo. Mr. Speaker, nitaleta mfano ya Freddy Matiang'i. Wakati alikuwa CS, alikuwa anaelewa kazi yake kwa sababu alikuwa amesomea hiyo kazi. Na magoa. Kama umesomea kazi, ukipewa haiwezi kukusumbua. Mr. Speaker, mtu kama Kindiki kwa mfano, ama tuseme Kindiki mwenye nimesema sahi, mwenye nimesema nataka anisaidie mimi. Kindiki amesomea mambo ya law. Amesomea law na anajua law inasema nini. Naweza sema kwa sababu alikuwa ameng'olewa na akarudishwa. Ruto alikuwa na sababu ya kurudisha Kindiki kwa hiyo kiti yake. Ukiangalia mtu kama Ndwali, ajui mambo ya sheria ni nini. Walimweka kwa defense forces. Walimtoa akampeleka msituni. Aenda achunge forest huko, mang'ombe huko chini. Na sungura na purukenge ziko huko ndani. So Mr. Speaker, Mr. Kindiki ambaye amesomea mambo ya law. Law ni mtu ambaye amesomea yani lawyer. Wale ambao hawajui law ni nini. Nowadays I'm speaking English. Law is about lawyer. Mr. Kindiki amesomea lawyer na amekuwa lawyer for long. And Mr. Speaker, ukiangalia huyu Kindiki ndiye alisimama na Ruto na Uhuru kama umeenda Hague. Kwa hivyo Ruto hakukuwa mjinga kuambia Kindiki rudi kwa kazi yako. Mimi najua kwa wale masiezo wanakuja kuperform ni wangapi, Mr. Speaker? Watatu. Bila kudanganya nikiwaambia hapa, na hiyo wakati mtaleta report, kwa sababu mimi naongeanga ile kitu najua. Mtu wa kwanza
ambaye anakuja kuperform kwa ile kazi amepewa ni Mr. Wikilip Ambeta Oparanyi. Huyo mimi najua mia kwa mia ni mchapa kazi. Mtu wa pili ni huyu Mandevu Sultan Ali Hassan Joho kutoka Mombasa. Alafu Kindiki kwa hiyo kazi yake. Mr. Speaker, mtu akisema O, akuja aseme B yake hapa. Mimi nimesema yangu. So Mr. Speaker, ninapomalizia kwa hizo dakika zangu, mimi ninaamini kulingana na masomo ya mtu ndio inatoanga delivery. Uwezi kuwa umesomea agriculture unapelekwa kwa daktari kudunga watu shindani ama upewe education. Matiang'i aliperform kwa sababu anajua kazi yake. Kindika anaenda kuperform kwa sababu anajua mambo ya law. Ni mtu amesomea law na ako na degree zake, ako na master zake, ako na PhD zake, ako na diploma. Badi amewekwa kwa finance. Na Mr. Speaker, nimeshtuka sana. Mbadi ndio mjaluo wa kwanza amesoma kule Nyanza. Ametafuna elimu kabisa. Kwa hivyo Mr. Thank you, brother. Wenye Nuru Kanga amefanya nini? Ameongea. Amesabu wale watu wenye alifanya nini? Alimsaidia. I think mimi nimesikia ni watu wangapi? Waine. Bunge la wananchi Jakaranda, Pastor Kanyari, Babu Owino na 80,000. So, Makrena amesabu. So, venye amesema, unajua kuna vitu zingine tunaweka jokes, inafaa tuziweke jokes. Kiti ya ugonjwa. Ugonjwa. Sikia mwingine anasema tu uji ni freak lakini. So, tunaongea mambo ya ugonjwa, Mr. Speaker. So, oh, sio tujasema watu Azimio ni wabaya. Unaona? Tumina na kama ni kidogo kidogo. Tutoe mtoto ndani bwana. Tumejaribu sika sisi watu wa bunge la nje Jakaranda. Kama sisi ni hasola. Na tulisanya around 60,000 hapa. Sisi ni hasola, Mr. Speaker. Na hiyo kumi hadi kafika 60,000. Na juzi nimesikia wengine wanasema kuna sijui ni 7 billion, 3 billion, 2 point something billion. Na mtu ya Nura inatakikana 200,000. So Nura ame request kwa Kindiki. So Kindiki mahali yako. Usiona tumewacha wote, tumekuja kwako na sababu. Kindiki tumekuja kwako na sababu. Baadaye mimi kwa upande mmoja na support Kindiki kidogo. Unajua Kindiki alisema na Uhuru na Ruto wakiwa Hague. Hey. Wakafanya nini? Wakatoka. Pia Kindiki juzi ameongea na majinzi. Kindiki aliongea na majinzi. Hawakuenda maandamano. Maandamano ikafanya nini? Ikaisha. Kuongea tu. Aliongea na majinzi. Aliongea. Hiyo sauti yake ndogo. Majinzi wakasikia. Mezanzika hiyo sio matusi. So, Kindiki, saidia Nuru Okanga Maloba. Amelia. Hakuna mtu amemsaidia. So, ukiwa tumefika kwako, tumefika kwa kona. So, tunaomba tu, siku mbili ama siku tatu, tuone kitu. Baya kwa wengine pia sahia tu hakuna UDA, hakuna Azimio. Kama huko UDA tumia Nuru yako. Kama huko Azimio tumia Nuru yako. Lakini Kindiki hapo narudi.